wewe. Wakati tunaalika nafikiri sasa ni vyema tuanze rasmi shughuli yetu ya siku ya leo, lakini kama ambavyo kabla ya Yesu Kristo kuja alitangulia Yohana Mbatizaji kwenda kuandaa mapito. Sasa nataka hapa moja kwa moja niweze kwanza kuwaleta mabase ambao wanakuja kuandaa njia. Atuletea hapa itujia kwanza, tu tumeanza moja moja vizuri kabisa. Wageni wetu waliko mbibi na mabwana kadhaa na wazazi wa pande zote mbili tayari. Neema yuko ndani ya ukumbi. Neema mwaliko, naomba tupungie mkono na naye. Neema, vigelegele vingi sana jamani. Vigelegele jamani. Oh my gosh. Jamani, Neema anaenda huyo jamani. Neema ndo anaenda. Neema ndo anaenda, anaenda kabisa. Sasa tunataka tofautishe Wanyakyusa kabisa kutoka Mbeya na Wanyakyusa wa Mbagala. Naomba studio ndakutia ule wimbo. Wanaume milioni, mikono kama inaenda sawa. Hey, hey, hey. Simu imefutika, yani simu imefutika.
mwanadada anaweza kutype. Najua ni nani genius. Nimekaa hapa, unakuta mtu akija kumwambia nikupe namba basi nitajie. Ngoja nikutajie utanibipi. Anatulia hivi nasikia 0754 415542. Bipu, anatulia hivi kama trafiki. Unasikia imeingia. Nimeiona. Ina ishara gani? Ah, nitakucheki, nitakucheki. Sasa mtu kama huyo usimlazimishe atoe simu yake. Maana huko mfukoni hamna simu, ni vifaa tu vimekusanyana. Anaweza kaingiza mkono mfukoni akatoka na kilaba benzi. Hapa kaingiza mkono mfukoni akatoka na message yamezishika. But this is very nice. Nani, wale wakaka waje basi wana nini? Tuvue nguo tuanze na nini? Sema jamani, mbuzi kama huyu mpate na kaugali keupe. Eh? Au pale na ile spini fikiri ile au matembele. Au na pilipili. Ah. Yaani mimi nilikuwa nikila kitu kama ndani inaweza nikalala bila kunawa mikono kwanza. Kimaliza kukula. Safi, pia usisogee hapa basi. Pia wanapenda nyama na kwa sababu mimi natokea Dodoma na kwa sababu si vizuri kutenda dhambi ya kutamani ile hali mbuzi iko hapo. Naomba kwa heshima nikatia angalau finyango moja. Mimi naamini binadamu na nina mwili na nyama na mate ninayo. Naomba finyango moja na mimi amen. Wale jiwe wanaomba mate pale wale yake nini? Tuke tena hata finyango moja, hata mbili kama roho akikuongoza usifanye shughuli yako kuwa ngumu. Wala ndio tushibie hapa hapa bwana. Haya ndafu ndio hiyo. Unakula mboga kwanza ugali utakula nyumbani. Hata hiyo hiyo kwa kuwa hiyo. Hata hiyo kwa kuwa na yeye napendaga ndio mambo yangu na yenyewe haya. Kwa sababu mambo ya diet si kitambi, hapana jamani, tusimuingilie Mungu anapoamua kupanga mwili. Kitambi haja kije. Tafanyaje? Mungu. Nani kama utani ufanye? Ah, nyama ya mbuzi na kiasi fulani ninapenda. Hakuna kala kula kwa naongea kama anaelewa kwa lugha. Sema kwa nini natafuna kibla za meli ili nipate mchumba. Niliokuwa kwenye mambo yangu nyumbani, wewe kama cheleani. Unatafuna mdomo wako uko wazi, mpaka unasinzia. Sasa kama sasa watoto wazuri hapo akimema. Na mimi ndiye nyamu, nyamu. Ah, nimaliza. Hivi kwa nini unaweza kula nyama yani unaona sura yako ya uzembe inakuja? Ukajua na kichumba. Binadamu wabaya. Sema ndio tushamaliza, sema. Sema kwa sababu sio mzuri sahani iende. Hebu hicho kipande cha mwisho. Hicho. Cha mwisho. Sema kwenye hiyo kuleta mambo binafsi kwenye shughuli za watu. Nani ya kiamu kwa hiyo nimeamua kushibia hapa hiyo mwanangu. Naomba mje muichukue kabla roho hajaniongoza vingine, maana kuna nyama ya kiuno ya mbuzi nayo laini hapa maeneo haya. Sijui tena au lasi. Naomba sana ndapo iende afu tujiandae kumpokea shemeji sasa studio. Kwa heshima kubwa sana kumuita huyu kijana, kwa kweli wa Kinyakyusa amefanya jambo kubwa. Ndio maana tuko hapa jamani, kujira send off, kwa sababu kuna maneno kamwambia binti yetu na binti yetu kamuelewa. Otherwise tungekuja hapa kwenye kipaimara cha binti. Sasa naomba kamtafute wifi mpaka tuzungumze shemeji akuje naye hapa. Sikio. Umbea una jinsia.
Shilawanu, shilawanu. Shilawanu, shilawanu. Naona hiyo mpaka mama Kaya anasema hiyo. Shilawanu, shilawanu. Sasa kwa saa hiyo jamani. Hebu hebu nani? Wewe wifi, nani shemeje mimi? Ana wewe. Yaani hiyo saa hiyo inaonyesha kama ikifika saa 12 unaanza kurudi nyumbani. Kwa hiyo haya ndio ndio hiyo bwana. Unarudi nyumbani mapema hata kama una sababu. Unaenda kuongeza kwa habari ya TV. Ndio mchezo ni. Haya sasa, sio hebu naomba mmoja kwanza ende kumtafuta wimbo mzuri studio naomba mwenye na kidude kinajua play. Mama, I'm going to go to the hospital.